Pai Yesu Kristo Tuko watai Pai Yesu Kristo Tuko watai Pai Yesu Kristo Tukawantai Pai Yesu Kristo
kampande kampande nganyi udi umbikila nganyi udi umbikila nganyi udi umbikila Nani wetwa udi umbikila memelofo dikubikila memelofo dikubikila badibantume udi mukelenge udi mutume wakukwangata badibantume yo Udi mukelenge, udi mutume, kwaku kwangata. Chenene badibanza, dia chintu chebe. Chenene badibanza, dia chintu chebe. Meme chena mubele, meme ndi mubanji. Nefalanga yanyi, banshi pavulaba. Meme chena mupele, meme ndi mubanji, nefala na yanyi, banshi pavulaba. Lufu wetwa, kuti tukulomba luseyo, lufu wetwa. Tukulumba luse Tukufute biuma biabunye Wakumushi ya mpabulaba Biti muti kumine bibiti Ashale kudilongolola Pakumba na ditukudyanji Neulwe wakumwangata Tukulumba luse Ashale kudilongolola Mamu wanyue Lufu kajese Maana ya wimbo hii inasema hivi Kulikuwa mtajiri moja alikuwa na fedha yake mingi sana Sasa siku moja akasikia sauti ikaanza kumlalamikia Mtajiri Mtajiri yakajibu aseme Ni nani ule kona nita? Ile sauti kamujibu asema Ni mi lufu njoni unakuita Asipu muna nichia nini? Asema ananituma Nani anakutuma? Asema atuna na mafalme mawiri Bali banangalia mbingu na mlongo Tuku na mfalme tu ni moya bule Ni Bwana wetu Yesu Kristo Mutajiri akajibu Anakutumia nini? Mimi sina maskini. Mimi niko na fedha ya mingi. Na bantu wote muhimu kimi. Bana kuyaga njoo kuongola kwangu. Unaacha ba maskini. Bali wewe unalala mabalabala. Unanifuata paka mimi. Lufu akasema. Twende. Mutajiri akaita bandugu yake. Asema, "Kumbi nimpatie fedha ya mingi. Mwende mumulipe Lufu." Anyachirieko nikisha kutengenesha maisha yangu njoo akwa ni baby Lufu anasema pa question leo tu tunakwenda njoo kwa mama na baba na mama kiana Lufu aba mkimbiaki Lufu aba mkatake milongo kimbilio ya Lufu na kata milongo ya Lufu Ni kuamini Bwana wetu Yesu Kristo. Tu kama Lufu leo anakubeba. Hasta kupeleka fashi ngine. Kama aina ya ule alimutuma. Na ule kona rusu binti yote ni Mungu ya moya. Amen.
lufuwe twa tujitugulonga luse wangate mukanga kwa bieze libyebe uya kofila udimukelenge ulaye bakwenu nibe na mutumba ulaye tunyimba nibe na misango. Mama, ujeleo.
analeta upendo uje leo. Mganga mkuu Bwana simama uje leo. Sema vyote vina moyoni uokolewe. Mganga mkuu Bwana simama uje leo. Baba na mama, munangaika na miziko. Tuko na mmoja ula naweza kunipumzisha, ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ndio mganga mkubwa wa banganga bote. Kwa maana alisema kama uko na miziko inakupitia muziko, uya kwa Yesu, yeye atakupumzisha. Amen. Kama na mwata Yesu muchitwa muchindi chawanta kodifuku takatukombola.